kuambia dialogue ya niandoa kwa bana. Uende kwa zia. Naenda kwa zia niandoa banana. Good. I but you you ni mbuga maenda kwema. I but you know ndo naweza tukiweza kanisa la ziwe mali ya kwema. Katika maana kana kati cha chao. Ni meno. Wewe roho mtezia. Anagua tumia ndo mata imwa. Inenge kwa lajua. Wewe anagua roho mtezia. Una mwana wako. Ni maana azia na noni inova nozo. Oh unjua. Kwa una ziara niandoa kwa bana. No ni wazia no no yoro mi andere wenge wewe yai. Ikalao gede at least ano makwela wone. Yose mwana angwa hii. Ando mwana angwa. Maasia, maasia kuku. Oh, aka wazia kuku bana. Asia kuku bana. Nienda kuku bana. Bana wazi uga ni kuku wazi. Aka wazia kuku. Aka wazia. All right, mosia isa wandije witu kana DJ Adrian Kapita ndino online. We wita takende chambe we mosia. Paani ndine wa ende DJ Adrian Kapita online TV. Anambia sana ni potoka ande ndewa Kamba Music. Uga Music ne wonengeleza wadi ndesa mono biwo. Na ende Afri Sauti. Pwana ndile hii studio jiba studio wande ni. Palaro kone ya wadi. Tuzo weza wadi kini jambi nopo kuna wadi. Ato wadi ndi ndi wa kuta wadi. Ba tuta ya ndi wa Kamba Music. Na ende nebea ilas mdo wana mwana mziki levi nda. Yuta yo yu. Niendogo wana. Yuta yo. Neza. Uenda yi gara. Niendogo wana. Uendogo wana mwana tuwe. Ani. Uendogo wana na. Tia niendogo wana. Uendogo wana na. Indi ya la kwazi ya hii. Yu wangulia. Ya logu ya niendogo wana. Uenda kwa zia. Naela kwa zia niendoa banana. Good. Kikambale zio. Nono duwe ngo bana. Kwanza yu. Kwanza yu mundu wame akambia niendoa kwa bana. Tugo. Asia uendoa bana. Yu wakambia waizi wenda yu gara. Bakuya niendoa banana. David mwenyao. Umbi yedikarila mwamu nao ni kwa leju. Nekana mwamu. Mwamu kwa ya mpesa. Mwamu kwa lende kwa lende mwamu ni. Mwamu. Mwamu zipe maziro weta wawu kethia. Weta kana. Izi itu ana ziro iye soka affect yo mbadai kamene ita kana kamene ikule zimwe twa kwenda ma ugawa niki ubaluki ndonge wadwikie mwenzioka mubaluki mutindi ita kana mbiti wethe ya oye mwera nini ezo kwa kuito kwa mwera wangite maso kana mbiti wethe ya weta kana izi itu ae na ika affect mbadai na ika affect na ne biblical ndono kuwana saulo ni wazenzi ezi itu etwa paul yes. Saulo azenzi ya sito ya Paul. Nigo? So, sito, kupindua sito ni bibiliko. Oh. Kumu, naule, unakataa kati. Naule. Unakataa kati kati. Nondo duweze, ulawa ya ramu, nao. Kamu na nara? Kamu na nekita mocha nini? Zisha kitu kitu. Ayye, Yesus yoga wali, kape vani. Sabakata. Yitu hivye vani. Sabakata, brosh. Oh, wadja. Eh. You, nuwete kane sito ya kakafekti badai. Okay. Na... kulela ya mono una wewe rawazi rizio agege agikamba ndo ndo mutezia mutezia kulela na bango kwani wewe rawamutezia baingwa ndio kwa nini hizi hivi wana ndo mutezia ndio ndo mutezia bebe una mutezia zenu mono na iwe okay na iwe mama ambe Yesu Yesu ana mbra kwa mama yangu Yesu mari kwa kana nini tuna kitu mbra kwa mama ndio mae wana nini na masita mama ai badrige yune mbuga maenda kwema Aya baadhi ya juu ndo naweza tukiweza kani zia lazima zima la kwema. Katika maana kana kati zetu ni meno. Wewe roho mtezia. Anagua tumia ndo mata imwana. Inenge kwa lajua. Wewe anagua roho mtezia. Uno mwana wako. Ni maya atia. Ni maya atia ndo roho mtezia. Na bize de noge za mami noweza nokuzia na whatever. Okay. Ye ni wangu kwa yu. Atia mazie twala weti wewe uniki. Ndipo hivyo kwa nini so la nendie mwanao na mimi ni nyao. Ni kunaye wanisien. Yes. Ugethe ya nengu nae wa mbeza Ugethe ya kia ya mwe buwana na ye Iya Yani ugethe ya nduena Nika na ye Nika na ye Uthi wagu wana Uthi wagu Uthi wagu Nuna nyathena Ndudu wane Saati Wale mzomeza Ne Yani wana nyaye Wana nyathena Right Uinae wane maono So Naze Naze nzia na yeto kimeu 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 Kapisa Ugethe ya wena mbeza Uinafia ya mwe Uile neza Kena ni ziana mauko na mabada kwanza ndo wage meu. Mulauku. Eh yoge. Mulauku. Ene. Ino no zeila kuna ogeta kwa tiona na kuna ila ogeta. Ke ziana. Kwa neza. So ne to kime. Yoge meu wi. Oge meu mpe mundo enu ta. Ango aba ne wo wage meu lakini nyako kone ndi. Kune nda ndo wa mundo amusi. Ai nyadi ai ne ne tuge meu ndo anga wawa. Apa anga no ila ai beke meu. Beke meu kwake. Ibe ke me uja na siage siana siage wa kunita mabezi milio naonde na wete ni madakitali cha unini magoma bengi okay so ke me so there
Is it like a wow. So only David came in. David came in. Lying mama but is yet in better man. Better. You know who is the one that was like where I'm on. But I didn't have been able to better. You know, I'm saying you better. I'm not going to be able to do it. Na pe madam nekalana ke tekalana ke Nairobi wambiye high school mate wangu na on a classmate actually na ambiye wazito mm-hmm. Inye form 4 ule pambele ai mbadizia wazia volume 1 you pia kana wazito alo ile ambeto inye we class tau ai ya ine class cho wewe unaona ngawa ya class na nani na mania mapenzi mapenzi eh na mania mapenzi mania mania bana ndio ndio azia na ile road 16 mbete lakini nyo kuna kwa kwambe volume album ya kwa ya mbemba zia kwa zia mbese ya 2014 yes 2014 where were you ilikuwa form 4 hey wewe unaona kidogo 2014 timu leo unaona kidogo 2014 yeye negative 2014 na doima imu good nene wewe wazomye kidanga kimemoze Nazumi kidaga anazoma Mr. Kimea sia nengenda anazoma nenge dawai kuu wewe kama lakini Arati mwaleo. Anasoma as we in with eh hapo. Anasoma hapo. Inabe na Caucasian jokes zako. Caucasian jokes zako. Na even the sauce. You even the sauce here among Retongola. Yes. Dio zaga. Here among Let. Here among Retongola. Eh so unaget around 14. 2014 na mina form 4 immediately when I go near the other volume 1. Na wae mwaleo. Ah yeah. Wadi wara mbizi ya bina kana mbete. Anaza nuke ngonya mbizi ya bina rundeto. Mulio, aya, na mula aya, It's a talent. Nenga iwa nengi yena. Pemo lwina agwen. Kiro? Agwa. Kiro wa imuro ina ona ndizena ba muro ina. Pemo muro ina. Eh? Wemo muro ina.
Na ya, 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 na
Mimi na manuka wazini soft mwana kayu na mbiyo na mwazini. Oh, na yu wazini. Wazini demo. Mwono ni na yu wazini. Oh, mwono. Wazini wako kino na wazini na wazini demo. Hili nune ni naka wazini wazini ya manu luka zembe. Hii. Hai. Neko tayamwe. Hai. Mwano. Is it volume one? You may be wrong with her. I won't know. I lose you. No, I want to organize. Good. Nanya, I want to give it to Japanese. Okay, they are winning. Nah, Zena, why you may be in the house? Eh. Oh, Banga. Okay, now the order or the surprise. Yes. Now, number. Okay, yeah, go, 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 and run again. Now, Kunai. Now, Kunai, and I'm away to get a number of my bitter lamb bang. Eh. My bitter lamb bang. I let you out, Jagija. Eh. Now, Kunai gimbot. Now, Kunai gimbot, no lady, like in an egg, ya come, Belogaja. Kawa Mulio. Then, ya come, Belogaja. Eh, then you go get an answer. Eh. Wewe la kuhudia nesa, ni wali wewe la gimbodi, na wewe kwa la wewe ni wii, wewe la wewe na buli wewe kwa la wewe, wali wewe yangu ambile, na solo ya kuhudia ya moto la juu ngita, ya kuhudia gimbodi, wali wewe kala kanisa, wewe buli ya, na wakani yetu gizu na me, kama na ingeji vashini leng, dilo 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 I was like, You see, I'm going to go to the next one. Whatever I can see, Mugazi has a pocket on the band. Where the Manoko Melio Mano Gali is on the name better. Name better. As he has a man be your man. Oh, as he has a man of your name, he is out. Now, Madame Mamsia, my peach, put him on a new walk. I need to come with it. It's Manoko, Manoko, now what I'm doing. And you better let's look at the Zabi, the Zabo. Listen, what you can better than be over Nakateza Gago, Cindy Nemo. Non,
Aje na mbenda ina kauke ko. Kae wahamu. Eh na gana ngamba sana ina ngalamba dinge. Eh ozanga tho. Yesu na no ngalamba dinge sio ngamba dinga mpato. So bad. Babule babule nebu yo na yu. Na bule nyana mbeta yu. Mama na kula nebu. Ende yu na wai. Ujinga yu. No kana ndile yi bisa mwaka mwima. Du. Mbeta. Yes. You tipo yu na wai. 2017 Yesu. Una kama mtu na mmoja. Kinza manono. Noga 2017 nono na kwani na reverse. Mama ndo mtoto romani. Elandi leia, elandi leia kwenye visa. Ana mdoro, mna no wando. I don't mind is there for workshop. E mara zana niangua tangu kambia zia kwenye kwenye visa, ana kana kwa na mdoro. Muleo. Mara zingi zama kama muimu. Muleo. 2018. E. We muna na kama. No one has yours. Boka drink and zazi zia. Na wewe zee. 2017. Ibinaya zia zuma. Wate moto. Peso zia kasi. Hey. Mwana yuko asia. E. Only one. E. Toa hii dua unani delay baamu iwa August eh ah mnini 2018 yes. Wana ngia na shuti wa we wa mbete na wewe the 2017 wali got ndani delay ye visa mozele zana ngira ya volume 1 ngira ngwazia nje chila ngo mwana mai ku the ya mwana mako the so mwana wewe zala bai mudhuru kaja katero ni visa na virus ine virus so where there was yuzuna na pesa lakini bidiwe the anaziaza mwana ko ya konde kuto mwana ngi bagudwe bibina wa jembe ziana kode zedi ni mai kana ngo miongo etano tindoko kana mana tano mano taizu mano beze kwetu akash mano dikita kuba ambe mana tano swa arango na ngilibiti eh ngilibiti mano kalinga yamba kana mano za moza zi ngunga gwamba ko kuma wazi kuma mano beza mwebo beza mwebo kwanza ayona kwanza eh beza mwebo mano na boza ndabaza ewe kwanza ngilija na mc ya wambe ambio ngona ngili 65 yes mano na you know gile kitanda na ibanga busi 65 kya ewe ibuga mwe eh bag mano ni bage to mano yes na ibage to mano ana ngawa bauda na kuja mbesa mwe mau mbavu zenu mwe mau mbesa aye ala zimale kwa zenu mbavu zenu mano ni ile yulo gezi ya bidoka eh mano ni mbesa mano ya dia pesa zokete ni zani wala hai yenza wala ule mani mani kondo kondo hiyo dai dakete ni mano charge Ngena yua mino twana kibeti jazi ana kienda kikwenda bwe. Kigwe kikwenda bwe manera ozia. Inengi 2018 ni wana wale yanu. Wewe wake bana. 2018 ni wale yatu ibu watu bengeza nene na twa shoot kawadi. Kawadi kesa kumanda. Yo na wana wadi bambere nene ndona bigize 2.5 million. Okay. YouTube. Nyage zuiwa million. Eh. Mzee milioni wana wale kwa wana kendele hizi bani. Tiwa lakini bani kwa wendi ya balabi. Oh. Tija na delay na alafu na naye mnaena osha. Eh. 2018 2019 noka na kuna toka na kuna mbingi. 2018 ndia ina. Mhm si kuimba 2019 na kuna namba dingi na kuna namba dingi 2020 kinza corona yoga da gonya kana ndo yoga ya mano 20 miaka zuna 2019 ni dingi zani za kibetiki mwa no hi kwani kotaka vume na mano mano ya mitoto yoge ya no ruzen mano mitoto mano ya mitoto ndo yoge ya mano na nina na kuna ngi kuri ndo bible leta kala ngi mano ya mitoto ndo yoge ya mano Nilembea kwenye kulele kulize nwa metoto mwano zoke ni mwano kima na simu nukwa kumano na wai kwenye na chati kwenye zubuta mwano mwano kubana hii hii mwano kubana wadha ni baban dhete mwano laundi wethi yae mwano na mwana we wane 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 kumana hima kumana hima na ee ee na mwano kia nga kwenye zi mwano zele mbrito kumbano wala bazamusa wala bazamusa ina na bazamusa maguruzedi uzimu leo ukija mama na ku eh mama mego mbete mwana no eh no na bazu mwana ni konda gana hi mwana ni za wani nyende mbele lakini koni wothi na kona hiyana ni wothi mbete ndi wothi mbete wathi zida wako ndo wako ya mwana ya ground kula uka kanzo ni mwana ale kwa zuri okamba yes kwa mwana kange utende kwa hiki mwana ni kombe tamba mwana kati magendo kwa kwa zima mwana kusuye kazi ni mwana na kuja mwenye zangi kambo zangi wa mwana kaza ngi ngilima oromos mwana ni kaja kubia whatsapp kaza ngi kaza kaza ngi wa there kamba ino wadi ngi ta abanya hizo ni kuone ndena mabana ni nengi makuleta alama mwana la mlio mwana wewe ni mlio kubwa ni mwana mbete mbete sio we hadi ai acho kibeli mwana na muzu mwana na wana ni nyai na la jezi mbu mwana aisa kwa ibwana Haya mama mulewa. Ile rangere kwa mulewa keli, mulewa kata tu, mulewa kana. Ai. Unapo basi. Wewe mwana utwa vingi, zana utwa vingi, zana utwa vingi, zana utwa vingi. Wewe dazi mundu iko neto hii. Unaugone wazima. Eh. Ona ke mwana wewe. No kana mwa hino no ni understand hii cha wonini. Eh. Ndio mwana kwa tone. You wale ke nambo you understand me. Mwana utwa kitotani. Age toke ndani. Age toke mwana. Age ndani ndani. 2020. 2020 mwana dia mwana tuzige mwana mwana kwa tuko mbamba. Eju mwana wewe DJ mwana.
kina geta chao. Ingi geta ki? Mano ni mo. Moto katwa tani se po. Kuna mungu mangi po kuna mangi. Po kama nalo rudi le mama. Rasi ya nalo kuna yawan. Po kuna kuna kiti. We. Usi mwa ni yongo na kolabo. Ela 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 kolabo. Ta kuna yuko labo na before kuna labo naambia kuna labo ya ndoro wadi wero mbenga ni mbemba nondo yu toke eh mbemba ni mbemba toke toke ya hii ainyame kina mali inge ti inge zia oizi na tembola eh nime ukiti za hizi ame bina mbenga you saw that we got team was born na tuambia hapo wania hii nyenzetu eh you are the anye crazy loma no zina crazy where they na get that time abo eh akunita wadi weta wa kendo ke ah yeah akunita Christmas crazy mazi tundela crazy mazi crazy mazi wazi koko akunete wadi usu ani mwaleo ina wadi ane mbenga luma na kwa wadi ane ukiye ane ukiye emu piu fanda luma mongolo hee ande hee ande mwa akia wadi ya mwanoji ayibesu nkambranja wadi wakujonga na usu na kwenye mwene na kwenye mwene no ninye na ukiye na ambete ninyo wa yuso ma inotopoa wakanza kufight inotopoa mazi yesu team boss mwacha na kwa nenda grizi na producer FOG nipa wumako ni wadi kwa mbenga ni mbemba ni mbemba Muleo. Kalau bagi demo gak apa-apa. Mau sunam lebih bagus lagi. Kalau wali wali buruwa, bengane jombemba, we YouTube. Nih wes apa? Nih wes itu. Nih. Kalau main bengane jombemba. Wala ukalan dua mau bono. Ukalan bosom bingi pada jombemba. Dua mau bono. Dani, drama drama siapa kan ambeng? Nizo, ukam, dani nizo. Onagu orang ini udah bumbede. Aina, aku nembeng. Orang ini udah bumbede. Aina. Naju, tuan aku nambeng. Lalu aku nyampe ngan nyampe apa? Tua kat bazar, tua aku najau, tua aku nak berbudi. Iya berbudi lah. Ayuh, ada ayuh. Mana before that? Nyalah mana naik nampak bina Yesus aku angguen deh agi. Cao gue ini baru nak gue naik nawa dia gue one dia menolak awak enana. Enana yes. Mana orang bawa naik gue enana. Eh, no sama tu. Enana mana orang nampak dia apa benci orang cinta. Ibu saya bukan orang cinta kangen. Kita ni selalu gue. Kita ni selalu benci. Ibu mana Yesus lah nampak mulia. Cuma, no orang dia enana mana orang kita guna mili. Balang you balang. Wadi wa nana, na wadi wuzu wa nana na ina na mwondo muka, wadi alu songi ya nereneza. Ndiko niye mbete, na waka na ina ya nana. Na ina ya nana. Ndiko jera kata meta kogera. Na ina ya nana. Na ina ya nana, na waka na juta mwondo muka, na waka kita hao la kuta. Na waka kita hao la kuta. Wee, na waka wadi zundo, ano mekile mabigabu yu, mabigabu. Ile mabigabu ya mwondo muka, zundo, ila buto. Ila buto. Ila buto, maka mboka usi. Maka tunge tina ingi manuwa mbola buta. Wanyo kuna kuongilima na nana ndio waonga milioni mulio roma bu haya bila hiyo tukakata kuna ndio bro mzee tulie mana ndio bro bwana ni maswali yale mzee tulie mana tukakata mwana FOG yeye mwana nye FOG na Chris Don na mazakete tulewa tule hangu ni nyango kwa leo jaba bayara tu okay tukakata azia kato kuna wadio ba producer kuna ngoi beat yo bua utama producer azia aburugudu aye naku aburugudu namba kendo nje namba nga auto eh akunete already mwala mbeto ambeta grizi ata ndia azia no twaze kuze twa ibando cha onini twana twana mundu otom wadi lakini wadi ato tumwatata kwa yeso mwala ile ngai cha grizi ata ndia zo ambona niko ara grizi mbambe kuruza dinaye ndiye magendo ngitaba ni oboyo wa Yesu na zenye magendo ngitaba ni oboyo wa Yesu so na ina akilizi ina kilungujambe na hapana azia akilizi ndabina kilungujambe yu eh ngongwa tonda ngongwa tonda la nya naibu naibu ngongwa tonda la ngongwa tonda la yu ngongwa la tonda la ile ba mwe mabe kwa zile na bina atwa monenge idea ani na mbona ikazio ngongwa na gewe we yu e bange kana kilungujambe kana kilungujago eh beta banga kilungujago ngongo ine mwele ya grizi banga kilungujago nabije ngongo kwa ne banga kwa eh grizi inaye kuruze dinaye ndiye magendo aya na kwa nalika beta mwene na imodoje kuruze ezumo gwe wa ye iwe kwa o wa ina ni munduzi yu kilungujambe o wa wa kilungujambe nage nage ngongo oga azia azia ngongo ine dade ngongo wazidi ine dai na nengo manani nengongo eti na wabau nede utako oh nuzi ngongo na gioka ane ngo mana kuruzeti ai na wadi eh na amina bina wadi aleta utako abo ze ane najua ande na bina wadi aleta utako eh abro kutuna gali kama wow
No, no, magina, man, my dear, go and his name. I don't know, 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 chau ana kunye munyonjo grizo wa munyonjo benda nezo ii ni mbaruwa kutoka kwa grizo toka munyonjo kwa wacha so nye kwa uwe nye ambayo andiko kando na then nalika maundo ni angewethe yune juwethe ana kwa yu ee 2021 ni 2022 yes uwethe ya vinda juna kwa ni kwa nandakazia nige nukwa nalika anga maundo ni uwethe na nina apundi uwe mzi chau na kuna zinu ziambe ya kuivan ii uwethe ya mwadu ni kwa jaa umbailinu kwa mbili ya muno uwethe ya 2020 uwethe ya 2022 kwa nika ziaza nengi good mwana ono wazo ni mwazimu wera wakivaso kwa atole jazi endo mwadu 2022 kivaswasa kivele pas kumakuma ano kashika kashikete na kuna ziade kukwonde nebidete nebidete kwa hindi andu mayuma nai nebeta kwa ikina beta kwa ikina kuna bete kuna nebidi kito na kuna ziendo nebidete na ina haka kazoma yes na haka kazoma na kwanza wakala ujine na haka kumara 2022 na haka kazoma na amina ya na kazoma na amina kazoma na amina 2023 tuwakata waka bingwa na hida bida yunya munu wala na haketu wakaranizia na onzo mge Wanagwende. Wame la inene wakina kwa mela. Wanagwende. Rozo muwa solja. Nasi maandiko wame kula. Ni maandiko ni hiyo. Bana, ni maandiko ni kwanza. Naambiwa kwa ndimo manda. Naambiwa kwa ndimo manda. Eh. Actually mwana aka namba kwa pia. Eh. Kile kijawa na jumi zizi hadi. Nijua na ni bana kuzizi hadi. Wani wana genge. Nagu. Yeah, kuli la ndio kwa yani. Lakini ni ndiga na alo music kile kijawa. Kijawa na jumi zizi hadi. Tani jamundo. Kwa jamundo. Cha zini ya Mazda wa gamba music. Wala na yeye Afrika, wala wako kila Afrika. Wala Afrika Saudi, una muziki. Kumuzi uzu. Na muziki mbeti, ana numeri mbeti, pamoja na muziki ya Mazda. Na chaje ni chaje? Chaje ni chaje zini ya Mazda. Alaje muka. Na wana ndio ladia wakwa. Yes. Obu. Wana mulio. Ana mulio na vile na ange. Eh, wale bali nondo na. Wewe, wewe. Ligane, biko mane tina watendi. Na goli zega na we na mondo gambe. Izuni nguva na yule line ni. Yela wini hiyo. Yela ni ndio hiyo. What do you know? Yaani wangu na mwe kwa wana. Ija ni nende. Dijua next year mwe wana. Gisa mwe wana. Next year mwe wana. Next year nisa mwe wana. So, di metoke. But, nino niye. Nino niye. Yaani, wadi wa ozuyu. Hei, kero nina mati zimbingi zi asyate. Kango lombe ya nendo. Nambia kuma 2022. 2023. 2024. Need it on our way to the other side. Killer in the long day. Killer on a day. Need an event on an animatico. In the woolly eye. Come back, Queen. Queen is telling the girl with IMC on a guy in me. Eh, I love dancing. Once I love you. Bro, you're a dancer. You're a professional dancer. Professional, what are you? And here I was a little bit. Why was a song, man? Pa, run away. I don't know. I was on the other one. You like it. I was out of the movie. You see. Bebe bando nene za uzunga sometimes ayende wewe waliga kwanza yuma kando baka uko wali wanaweza wewe uzunga yu unaango yi unge za pinga ndio bando wewe was uzunga na kwari wa maji eh ngapi unge wa bando ni wende chonga ai uzunga na yema wapo ndio uzunga mu kwa mundo nenge na ukira wanza wewe uzunga ende fans wa mbona wewe eh ai wewe uzunga nenge nene ze timu ha ajeni na lazando ni mmezo kozo wangu nene na ndio kwele kidito na mwana wazungu Uzu azi uzu songene wewe. Ne woni ya bandu kwa. Di wona. Tayo kuzedi wewe. Tayo kuzedi. Binge bi bawo ngena muza. Eh. So Mimi ndio ndio wewe. Mimi ndio nyandia zema ndo ama kuna MC jao nini. But ile na okina mana. Na. Ndie kana ndine bila yonde. So you have to look for something else. Yeah. But from Pina ukone ka ondoka ngi. Ya na ndio wewe MC. Ina ndio no. Aya ma MC mwa kama ingeba. No, now 2025. Ndiye ndiko na MC. Ya ndiko na maondo wangi. Ina ne die ya wangi. No mimi kila mtu wangi atuigeze MC. Yeah. Atuigeze DMC, atuigeze DMC. Ina ndiko na maondo wangi. Bas, endo bana. Eh. Hoya hoyo. Ni mwanamona hoyo zilani. Ni ndiko na wengwa. Ne ndiko namba ya bingi zia jana.
Post, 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 post
loading YouTube. Mano ya siwa mano na kulele kuna kuma. Aye mbete asi anda kwa kara ni anda kwa mana. Aye. Nene wewe ya irese. Iba zogen. Nenda ni kana ni nene wewe. You wala wenda ni sana anda wa church with you minutes. We bende asa mare so taiwe. Kato kwa sisi mimi baadhi na nyama dila umeme you bende mtandao ni kila bando bonde. Na nimi ni wende ne samano ya mbele wadi wetu ambete na juu ni ongeo wetu wata ni ndoa kubana aye zeba zoi kwa nini zagui na uzu nengi na zeba zoi aye ni zani you know mdu bidu kesi ya aluma ba kwa wedding this is not a gospel eti gospel zong aluma ya godi na ma oh iko amu ya zebuka zoi ma ya godi nda ma ya dia ini gospel wedi juu angwa na kwa mengine mazambos this is not a gospel zong ni ni na ni ni tambati ni ni only wadi wa occasion. These are occasional songs. We don't need to need to have birthday. Inga zo bina wadi mbadi siasi yade. These are occasional songs. Oti wadi. No no we don't have any electronic. Onu kasoro inu inye mazimawia. Onu kasoro inye mazimawia. Onu ni nambazi yamatiko. So these are occasional songs. My was in gospel. Ndi ambao mina kani zani. Ndi ambao mina kani zani. Wow. Nero jadi ne. Ndi kwa inu wadi usu jadi. No no occasion. It's occasion. Kuruze ni ambao ni ngazi ni ndogo. Ndi wa zana kala. Na zana ndogo bana. Ndi zako ndi kuruze ni ngazi ni ndogo bana. Kuruze. I'm going to go to the YouTube. My with a very judgmental. Nedomie, what is what? Omo, Nedomie, Nina broadcast, Katika WhatsApp, yeah, well, broadcast. Then in a contact more than 4,000. Yeah. And broadcast 20K. So what is who money copy a link immediately? D. Mamma, I did. And Aja, Katika broadcast, yeah. Pastor Onge, Nebasia, what kind of word is this? Now, we are actually pastor. You should block my number. I don't know. Mane ngo nyanga me ai eta warwai we na wa dewa rise ai gade no atwai we na wa dewa na ma zoka ma mano no lawa na wa thia ziana siake eh ame ngo ndi ndo mu amwanu aye wae mothe ndi ndo mu amwanu to mambo yole oh eta wa mwana ne wa atwai we na kwenzu kudaiza kwa kwa kala na mundu kuta na ndaiza kwa kwenzu bro mwezi wa zama na utembele na uzembele la inyazi. Ano wena mwone wena nini? No, so na matabia. Na kine yu nondwa endelele ni andawa wana. Nye ndiyo, I'm not. Ona ndina sori yiba. Ona go. Nubiwe anawazi ije kubange. Yeah. Aye. Yani, kari wa soundi. Ona go kakukatikati. Kukatikati wadine. Ila ile lutwege yagu. Makoras. Aye, tika after chorus. So ule kunendo wa ikula kunaya na kukatikati. Mbendo. Ito kethe jimono. But I'm not going to be able to do it. Wanza kule basi rwa kule mbandi nalimeza na kwande kya nyi mwene abo mero bango la tunge no isinga you know isinga oh yeye isinga kwendo no isinga eh no isinga sinigu rani gako nenge ni alaita zingi lokire zero aro dia lo ara zero no es makaye tana nenda ke gale pengi ara ni mongera ara kachama ni twa school ara ya Azimu mara de masi menu mama makwa kama akele makwa kwa azimu ke mama kindilele dano ke ndene mama gar eh kuma kindilele andi jukotongela eh mama kishwana mama na ndio you wa dio zuyu ulonge ukere ndewe zano makazia zuyu nini lakini ne you wa dio zuyu pe ndo kwenda ikala onago eh onago na ndo mazi ndene eh wedo ameme bete
Dani waambie waondoke. I'm not going to be able to do it. I don't know. I'm ready. Thank you. As I go to Jalen, we banana. No. Oh, one alive. Mulio. Thank you so much, Mr. DJ Adrian Kavita Online. Thank you.